Mtazamaji wa Dodoma City TV, karibu katika kutazama mfululizo wa matukio ya wiki kutoka jiji la Dodoma kuanzia Mei 17 hadi Mei 23, 2026. Ni mengi tulionayo na haya ni machache. Nitakaye kusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Nancy Kivuyo. Ungana nami mwanzo hadi mwisho, karibu. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amefungua rasmi msimu wa ununuzi wa mazao kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala kwa mwaka 2026-2027, huku akitoa wito kwa wakulima na wadau wa kilimo kutumia mfumo huo ili kuongeza tija, uhakika wa soko na kipato kwa wakulima. Akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano uliofanyika Mei 21, 2026 kwenye ukumbi wa ofisi yake, Mheshimiwa Senyamule amesema mfumo huo umeendelea kuwa nyenzo muhimu ya serikali katika kurasimisha masoko ya mazao na kuondoa changamoto zinazowakabili wakulima baada ya mavuno. Mfumo wa stakabadhi za ghala. Nawapongeza sana wadau wote kwa ushirikiano waliouonyesha katika kufanya maandalizi ya utekelezaji wa mfumo huu kwa mkoa wa Dodoma. Madhumuni makuu ya kuanzisha mfumo huu ni kukuza juhudi za serikali za kurasimisha mifumo ya masoko iliyopo kwa lengo la kupunguza vipingamizi mbalimbali vinavyokwaza uzalishaji wenye tija na utafutaji wa masoko kwa mazao ya kilimo. Vipingamizi hivyo ni pamoja na hasara baada ya kuvuna, kiwango cha chini cha ubora, mabadiliko ya mara kwa mara ya bei, ukosefu wa taarifa za soko za kuaminika, uhaba wa fedha na biashara inayotofautiana. Ndugu waandishi wa habari, malengo ya mfumo huu yana faida za kiuchumi kwa nchi kwa kuwa yanasaidia kuwa na uhakika wa soko na kuimarisha nguvu kwa wakulima, kupatikana kwa taarifa na takwimu sahihi za uzalishaji na bei, mfumo bora wa mauzo, uhakika wa mazao ya kusindika mwaka mzima na matumizi ya mazao yenyewe ambayo hutumika kama dhamana ya kukopa benki. Kuelekea mapokezi ya Mwenge wa Uhuru 2026 wilayani Dodoma, vijana wameaswa kuhudhuria katika kongamano la vijana ambalo litafanyika kwa siku mbili, tarehe 29 na tarehe 30 Mei 2026, ambapo vijana watajifunza na kujadili mada mbalimbali. Hayo aliyasema mwenyekiti wa maandalizi ya kongamano la vijana kuelekea Mwenge wa Uhuru 2026 wilayani Dodoma, Jenesta Malingo, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Naitwa Jenesta Project Malingo, ni mwenyekiti wa maandalizi ya kongamano la vijana jiji la Dodoma kuelekea mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya yetu ya Dodoma tarehe 1, yenye kauli mbiu isemayo Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Ndugu zangu watazamaji pamoja na wananchi wote na wana Dodoma wote, tunaelekea katika kongamano hili la vijana. Tunatarajia kufanya hili kongamano katika ukumbi wa Chuo cha Mipango, ambapo tutakuwa na siku mbili za kongamano, tarehe 29 na tarehe 30. Tarehe 29 tutakuwa na kongamano ambalo tutakuwa na mjadala wa vijana wapatao 390 kupitia Dodoma FM na Dodoma TV kwa ajili ya kujadiliana mambo kadha wa kadha. Katika kongamano hilo tutakuwa na mada zifuatazo ambazo zitakuwa ni mada 6. Ya kwanza kabisa itakuwa ni uraia, ya pili itakuwa ni uzalendo, ya tatu itakuwa ni fursa za kiuchumi zinazowahusu vijana, lakini pia tutakuwa na mada ya maadili kwa vijana, na mwisho tutakuwa na mada ya athari za madawa ya kulevya. Matarajio yetu kama kamati ya maandalizi ya kongamano hii, tunaamini baada ya kongamano hili vijana mtafaidika katika nyanja mbalimbali. Kwanza kujua fursa zinazowazunguka na kutatuliwa kero zenu na changamoto zenu, lakini pia kujua umuhimu wa kulinda amani ya nchi yetu, kwamba uraia pamoja na uzalendo ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu vijana, naomba tufike kwa wingi, tukapate hii elimu adimu kabisa ili tuweze kujenga taifa letu kwa umoja. Kwa upande wake, mkazi wa Dodoma mjini Jason John alikuwa na haya ya kusema. Kwa majina naitwa Jason John Mubea, ni mkazi wa Dodoma mjini. Nilikuwa napenda kuhamasisha vijana wenzangu kulingana na tukio la tarehe 29 mpaka tarehe 30 la kongamano la mbio za Mwenge ambalo litafanyikia pale katika Chuo cha Mipango. Nilikuwa naomba kuhamasisha vijana wenzangu wote tusikose kushiriki katika kongamano hilo, maana ni muhimu sana. Ukiwa kama kijana ni muhimu sana kushiriki ili kuweza kufanikisha jambo la tarehe 1 la kupokea Mwenge wetu wa Uhuru katika wilaya yetu ya Dodoma mjini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana vijana wa wilaya ya Dodoma mjini kushiriki katika kongamano hilo. Karibuni sana. Mimi nikiwa kama kijana mwenzenu
tarehe 29 kuelekea mpaka tarehe 30 nitashiriki. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi sana ili tuweze kufanikisha jambo hilo. Karibuni sana, asanteni. Katibu Tawala wa Mkoa wa Dodoma Dr. Katibu Kazungu amesema mafunzo ya elimu ya uraia na utawala bora yanayotolewa na Wizara ya Katiba na Sheria ni mwelekeo mzuri wa kufikia malengo ya Dira ya Taifa 2050 ambayo utekelezaji wake unategemea utawala bora na usimamizi wa rasilimali za taifa. Dr. Kazungu amezungumza hayo jijini Dodoma kwa niaba ya mkuu wa mkoa katika ufunguzi wa mafunzo ya uraia na utawala bora yaliyoanza kutolewa kwa kamati ya usalama ya mkoa, kamati ya usalama ya wilaya ya Dodoma na sekretarieti ya mkoa, huku akieleza tija ya mafunzo hayo kwa viongozi wa ngazi za mtaa, vijiji na kata, hususan katika utatuzi wa kero mbalimbali. Mafunzo haya yatawajengea uwezo viongozi na watendaji kupokea, kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi, hasa ngazi za mitaa, vijiji, kata, zikiwemo kero za migogoro ya ardhi. 4. Kufikia malengo ya Dira 2050 ambapo utekelezaji wake unategemea uwepo wa utawala bora na usimamizi madhubuti wa rasilimali za taifa. Lakini 5, mafunzo haya yatawasaidia viongozi na watendaji kuwashirikisha wananchi katika kupanga, kuamua, kusimamia na kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo. Ndugu washiriki, nitumie fursa hii kutoa wito kwa makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wahakikishe maafisa tarafa wote, maafisa watendaji wa kata, mitaa na vijiji wanahudhuria na kushiriki katika mafunzo haya muhimu ambayo yatawasaidia kuwajengea uwezo wa kutoa huduma bora kwa wananchi kwa kuzingatia utawala bora na sheria. Ndugu washiriki, mwisho ninaomba niwapongeze wawezeshaji wote kutoka wizara na taasisi mbalimbali za umma kwa kuendelea kutoa mafunzo haya muhimu ya kuwajengea uwezo viongozi na watendaji ambayo yatawasaidia kutoa huduma bora kwa wananchi. Baada ya kusema hayo machache, natamka rasmi kuwa mafunzo haya yamefunguliwa na ninawatakia mafunzo mema. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Dodoma. Baraza la madiwani halmashauri ya manispaa Ilemela limefanya ziara katika jiji la Dodoma kwa lengo la kubadilishana ujuzi na kujifunza namna ya kutekeleza, kusimamia na kuendesha miradi ya kimkakati na jinsi inavyoweza kuwa chachu ya kukuza uchumi na kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri. Naibu Meya wa manispaa Ilemela Mheshimiwa Kuruthum Salum Abdalla akizungumza wakati wa ziara hiyo alisema kuwa wamevutiwa na kiwango cha uwekezaji pamoja na usimamizi madhubuti wa miradi, hivyo wanakwenda kutumia uzoefu waliopata katika kuibua na kutekeleza miradi mikubwa itakayoleta tija katika halmashauri na wananchi kwa ujumla. Sisi hapa tumekuja Dodoma jiji kwenye ziara ya waheshimiwa madiwani kwamba tuliomba tuweze kuja kujifunza, kuangalia ni namna gani namna ya kukusanya mapato, lakini kujifunza ni namna gani utaratibu wa kuweza kujenga nyumba ambazo ni vyanzo vya mapato kama vile apartment na miradi mingineyo mingi tu. Na tunashukuru tumepata ushirikiano kutoka kwa mkurugenzi na timu yake nzima. Tumeweza kwenda kukagua miradi mbalimbali, hapo nyumba za uwekezaji, maeneo ya michezo, lakini tumeangalia soko la machinga. Kwa ujumla tumeridhishwa na miradi na tunategemea na sisi kwenda kuangalia ni namna gani tutajipanga na sisi kuweza kutengeneza miradi ya kimkakati. Lakini pia niweze kushukuru uongozi mzima kwa namna walivyotupokea. Tumshukuru Meya wa jiji la Dodoma na timu yake nzima. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni. Naye diwani viti maalum Ilemela Rehema Tambi alisema kuwa kama manispaa wataenda kuyafanyia kazi yale waliojifunza ili kuleta maendeleo kwa jamii. Naitwa Neema Tambi, ni diwani viti maalum jimbo la Ilemela. Tumekuja ziara mkoani Dodoma kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo. Na tunashukuru ziara hii imekuwa na tija kwetu kwa sababu tumeona
namna Dodoma wanavyoweza kukusanya mapato ya ndani na kuyatumia katika miradi ambayo wameielekeza. Kwanza wameweza kubuni miradi ambayo ni mikubwa, lakini pia kupitia mapato ya ndani wameweza kuitekeleza kwa asilimia kubwa. Hivyo sisi kama wana Mwanza na madiwani wa Ilemela tumekuja kujifunza namna gani walivyoweza kutekeleza miradi hiyo mikubwa kwa kupitia mapato ya ndani. Na tuna imani tunapotoka hapa, tunapoenda katika jimbo letu, tutaenda kuyafanyia kazi yote ambayo tumejifunza kutoka hapa, ili na sisi tukatumie fedha za ndani vizuri katika miradi kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu la Ilemela. Na katika michezo, mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya wilaya yameanza rasmi katika wilaya ya Dodoma kwa lengo la kuunda timu ya wilaya itakayoshiriki katika mashindano ngazi ya mkoa, hatimaye ngazi ya taifa. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa michezo jiji la Dodoma Neema Kilongola alisema kuwa kama wilaya wamejiandaa vizuri ili kuhakikisha ushindi wa kila mchezo unabaki nyumbani kwa sababu maandalizi yapo vizuri. Leo tarehe 22 mwezi wa 5, halmashauri ya jiji la Dodoma tumeunganisha timu kutoka jiji ndani na jiji nje ili tuweze kupata timu ya itakayoshiriki kwenye ngazi ya mkoa kwenye mashindano ya wanafunzi ya UMITASHUMTA ambao kitaifa itafanyikia Iringa. Na leo tukishapata timu ndo tunaanza kambi ya wilaya. Watoto wana morali, tunashukuru Mungu. Walimu wamejitoa, walimu wamefundisha, tuna timu nzuri, tunasubiri zitakazokuja hizo timu za halmashauri nyingine. Nadhani jiji letu litaibuka mshindi. Tumejipanga, tumeweka mipango na mikakati, tuna walimu wazuri ambao wana vyeti kabisa ambao wataendelea kufundisha watoto wetu pindi watapokuwa kambi, ili watoto waweze kupata mazoezi ya mara kwa mara na miili iwe fit. Tunapokuja kwenye yale mashindano kabisa ya mkoa tuweze kufanya kitu. Ingawa hata kwa sasa hivi hatua tulionayo ni kubwa sana. Watoto wako vizuri, yani natamani hata hayo mashindano yangekuwa yameanza sasa hivi ili tuwapige. Kwa upande wao, washiriki wa michezo katika mashindano ya UMITASHUMTA walikuwa na haya ya kusema. Mwalimu Lupakiso Kapenja, natoka shule ya msingi Kidachi. Ni mwalimu wa michezo na nimewakilisha kanda kuleta watoto hapa kwa ajili ya michezo tofauti tofauti. Tuna michezo kama football wasichana na football vulana. Tuna netball, riadha, volleyball na michezo mingine yote. Na tumejipanga kwamba michezo yote lazima tushinde kulingana na timu bora tulionao. Watoto kwa kweli wana vipaji, wanajitahidi. Kikubwa zaidi ni kwamba ninaomba taasisi, wadau mbalimbali washiriki pamoja na sisi kutuhamasisha au kutupa support kwa kiasi kikubwa kuibua vipaji vya watoto mbalimbali. Watoto wanajitahidi na tunajipanga kushinda, zaidi ya kushinda kwenye michezo tofauti tofauti. Na hasa kanda yangu ya Mkonze tumejipanga kwa asilimia kubwa kushinda michezo yote, na kwa niaba ya wachezaji wote kwa kweli tunaahidi tutafanya vizuri mbele ya safari huko tunakokwenda. Kwa majina naitwa Joshua Modekai. Nimetokea shule ya msingi Mlango. Nimekuja kushiriki mchezo wa football. Nafasi nacheza namba 9. Ninawashauri wachezaji wenzangu wanaocheza mchezo wa football wakazane na wewe na nidhamu ya kucheza. Nimejipanga kuhakikisha nitacheza vizuri na nitaingia katika timu ya wilaya. Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapo tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa nami Nancy Kivuyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.